Imata munanki? Lissimi kaminuta. Iman luna ayin mi. Ayin yat lula shami. Ya chakusha. Ya chakusha. Ya chakusha. Ima. Ya chakusha. Ya chakusha. Iman luna na. Ya chakusha. Ima. Ayin ya. Ima? Ya chakusha. Ima? Ali ya ali. Li ali li ya ali si ali. Wanyu ya chikaba. Ima nula wa au au ari wa irala. Wanto pakoe. Uyali ya misi mkaminuta. Ali. Lis alis ya lisim kami ali ya yana pasaiki. Ayin ya chu ya iluta kuchusha. Ayin ya chakusha. Ayin ya chu ya espichi ya espichi ya iluta kuchusha. Uyali ya alis ali. Lidia Adia Alissimi Kaminuta. Imata Alissimi Kaminuta. Ali. Imata Guananki. Ya espichis, ya espichis, ya iluta kuchus. Ali. Aumi. Lissimi kaminuta uyali yami. Ima? Kabakai kusabi. Uyali yami ya yana pasha imata munanki. Ayin yachu. Imam Lulan, Ari. Yacha kushka. Imata guananki, yacha kushka. Ima?
Ya, y luta cuchucha. Ayin yachu. Ayin mi, ima, lula shami. Kabakai, Sabi. When you next come up.